kachomoka. So jamaa sasa kidogo kata nilishika kaanza hiyo vurugu kidogo. Kata nilishika kuona ni serious. Kuna alama hapa ukiangalia hapa. Kuna alama. Jamaa alikuwa amenimaliza. Sasa nistukia tu kisu imefika bwana. Sasa hiyo kufika hiyo ndio nikashika hiyo mkono kwa sababu tulikuwa tumetrainiwa kidogo nimekula. So nilipojaribu nikangangana wakati nilirudisha tu mkono kufika hivi, nikainama na nikatoa panga yangu. Nilipokata tu mara moja nilikata hiyo mkono hapa. Na hiyo mkono nikabaki nayo. So nikauliza kama kuna mwingine ambaye anataka vita. Watu wote walitoroka. So ulibaki na mkono wa huyu jamaa? Nilibaki na mkono yake kama nimebeba siku na kisu. Na time nyingine nakumbuka tulikuja tukatoka tukaenda kucheza muziki kwa sababu tulikuwa tunapenda muziki sana na story yetu ilikuwa imejulikana sana na muziki na kufanya hizo uhalifu sana usiku. So kuna wakati tulienda Bunyore tukacheza ikafika masaa saa 7. Kuna msichana fulani alikuwa naye amenipenda kabisa. Najua hiyo wakati mimi wasichana sikuwa nalazimisha msichana. Mambo mengine wanaume tungewaharas lakini msichana nilikuwa najitetea. Na upande wa kujitetea nilikuwa najua brother. Nilikuwa najitetea ile kujitetea paka lazima tu akubali aingie box. So wakati huo nilipojitetea kwa msichana akakubali na pia naangalia vile nimevaa kwa sababu pesa ninazo. Mwanangu pesa si shida. Yes. So wakati nilikubaliana na huyo msichana kumbe huyo msichana naye ana mtu wake ambaye wamekuaga naye muda mrefu. Ako hapo. Sasa huyo jamaa akakasirika alipokuja hapa kanijaribu kunishika tai na niambia we inakuwa namna gani sijui nini akaleta fujo kidogo nikamwambia sikia msichana ndio huyo hapa. Kama msichana ni wako anafaa aseme. Sasa nikaita msichana nikamwambia msichana hebu songa hapa acha kukimbia songa hapa. Mimi si muoga vile unafikiria. Nikamwambia jamaa hebu weka mapanga zako chini. Mimi sishtuki na panga. Alikuwa na kapanga hapo hiyo. So nikamwambia aweke panga chini alafu tuliza msichana kati ya mimi na huyu. Unataka nani? Sasa msichana akaamua akasema ni mimi. Nikamwambia jamaa umesikia? Sasa jamaa kwa sababu sasa ni Bunyore na unajua sasa huko nao pia wamekula hizo. Akasema sasa hawezi shindwa na kwao. Alafu unajua sasa hiyo muziki ilikuwa inachezwa kwao kwa boma. Sasa jamaa akateta. Wakati aliteta muda kidogo jamaa akatoa kumbe alikuwa na ile kisu ukifinya inatoka chomoka. So jamaa sasa kidogo kata nilishika kaanza hiyo vurugu kidogo. Kata nilishika kuona ni serious. Kuna alama hapa ukiangalia hapa. Kuna alama. Jamaa alikuwa amenimaliza. Sasa nistukia tu kisu imefika bwana. Sasa hiyo kufika hiyo ndio nikashika hiyo mkono kwa sababu tulikuwa tumetrainiwa kidogo nimekula. So nilipojaribu nikangangana wakati nilirudisha tu mkono kufika hivi, nikainama na nikatoa panga yangu. Nilipokata tu mara moja nilikata hiyo mkono hapa. Na hiyo mkono nikabaki nayo. So nikauliza kama kuna mwingine ambaye anataka vita. Watu wote walitoroka. So ulibaki na mkono wa huyu jamaa? Nilibaki na mkono yake kama nimebeba siku ya haraka. Sasa hiyo mkono yake iko na kisu na mimi niko na panga yangu nimeshika. Sasa ilienda namna gani? Sasa afuta kukata jamaa si anapiga manduru sasa watu wote sasa ikawa sasa kimeumana kila mtu anatafuta usalama wake. Watu wanakimbia wanaenda manyumbani nini? Hata sisi tumeenda huko ni mbali tumepelekwa na gari. Sasa kurudi hiyo time sasa unajua sasa kila mtu anasema hakujui. Hapo ni kila mtu ajitetee. Sasa mimi nikaanza sasa safari So mlikuwa mmepelekwa mission ya kufanya uhalifu pale na gari? Hapana, tulikuwa tumepelekwa kwa mission ya kufanya uhalifu. Tulikuwa tumeenda na ile kitu inaitwa sukutio. Tulikuwa tumeenda na hiyo sukuti pia tulikuwa tunacheza. Lakini nia yenu kubwa ilikuwa ni nia yetu kubwa tukiona kitu mzuri tukitaka time yetu tunachukua. Sasa huu mkono ulipeleka wapi? Hiyo mkono hiyo tu ilikuwa tu kutisha nao, baada ya kutisha nao niliachilia tu kwa boma yao nikienda. Niacha tu kwenye gate hapo nikienda sasa. Sikupita nayo gate. Niliacha kwa gate. So, kutokea pale kuna hatua zozote ambazo walichukua za kisheria kukufuata? Sasa hatua za kisheria sasa kutoka hapo ndio sasa wakati walianza sasa kufuata hao watu walikuwa natoka wapi. Ndio maana nikasema sasa ilifika mahali mpaka sasa ikawa maaskari nini sasa ni maadui. Sasa kwetu kuna fagilia sasa hakuna hata mtu kukaa. Sasa tunatafutwa kila mahali na tafutwa kila mahali. Sasa kukawa na kuna jamaa mmoja ambaye pia alikuwa kazini yangu tena sehemu nyingine. Na hiyo kazi akaniambia alikuwa amekuja pia kwa matanga mahali fulani. So nilipoenda kwa sababu usiku nilikuwa natokelezea kukiwa na matanga natoka. Kukiwa na party zimetengenezwa tunaenda.
sababu kwa pati ya ama kwa matanga mali kama hapo tulikuwa squad kubwa, ungeweza kuja kunishika mimi peke yangu. Juu tuko wengi. Na pia wanaogopwa. Sababu pia kulikuwa na squad pia walikuwa wanajiita hawa kubwa, pia walikuwa na squad walikuwa wanajiita solo sita pia. Ilikuwa ni squad pia kubwa, so ungecheza nayo sasa. Sasa ukiguza moja umechokoza mahali pakubwa. Tulikuwa tunaheshimiana, lakini sasa tofauti ilikuwa ni zile design. Ukiona hiyo tochi ikifanya hivyo unajua hiyo ni squad fulani. Ukiona Wabinja, hiyo ilikuwa ni squad nyingine. Alafu na mambo kama hiyo. So wakati nilitoka hapo, jamaa kaniambia badala ya kuteseka, jamaa alikuja ameng'ara sana. Niambia badala ya kukaa nyumbani unawindwa kila saa unafanya nini? Nataka uende Nairobi. Ukuje Nairobi mimi nakaa vizuri. Sasa before tuende Nairobi. Huyu jamaa ulikata mkono. Mliaipatana na yeye baada ya hapo? Tulikuwa hatujapatana kufikia hiyo time. Yes, before niende Nairobi tulikuwa hatujapatana. Na alikuwa ni mtu ambaye unamjua? Huyo mtu hiyo wakati sikuwa namjua. Hiyo wakati sikuwa namjua. So story yako na yeye iliisha namna gani? Story yangu na yeye ilikuwa bado, yani tulikuwa tumeachana vile nilikata hata sikuwa najua kama yuko hai. Lakini story yake mimi na yeye hata ijaisha wewe jamani mzima mpaka leo. So mumeipatana na yeye kwa hii maisha kawaida? Tumepatana kwa hii maisha ya wokovu, jamaa aliokoka. Tulipatana na yeye wakati mimi nimeokoka, nimepelekwa mahali kusomea Biblia. Kwa chuo cha Biblia niko Nyang'ori, na pia amepelekwa na kanisa la kwao kusomea. So tulipatana huko. Yes. So wewe baada ya kuwa mchungaji ndio mlianza kupatana na huyu jamaa, pia yeye ni mchungaji? Yes, yeye ni mchungaji. Mkakumbushana story zenu? Tulikumbushana story kwa sababu nilikuwa namwangalia, nasema hapa hii mkono nashuku, yani nashuku huyu jamani kama hii sura niliwahi iona. Sasa nilifika mahali nikamuuliza jamaa, kuuliza sio mbaya. Hii mkono ulizaliwa hivi? Ama ni nini litendeka? Kuuliza sio mbaya. Sasa jamaa kaniambia ni story mrefu, lakini hii mkono si kuzaliwa hivi. Hii mkono kuna mtu alinikata, lakini lengo kubwa la mtu kunikata ilikuwa ni mambo ya wasichana. Mambo ya wasichana. Alikuja kama baada ya miaka ngapi? Ilikuwa ni baada ya miaka, naweza sema ni karibu miaka 7 au 7. Cheza karibu miaka 7. So akakwambia nilikuwa ni story ya msichana nilifanya akakatwa mkono. Nikamuuliza na ni wapi, akaniambia. So wakati alitamka nikamuuliza, nafikiria nikikwambia labda nikikuongelesha jambo labda hutakasirika. Sababu umeokoka na mimi nimeokoka. Sema ni sawa wewe niambie. Mimi nimeokoka, nimejazwa na Roho Mtakatifu. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza unakumbuka hii alama? So hiyo alama ilikuwa hapa. Nilikuwa sijakuwa na ndevu mingi sasa. Nikamuonyesha, nikamuuliza unakumbuka hii alama? Mtu mwenye aliniweka hii alama alikuwa na kisu ya kufinya. Jamaa alikasirika bwana. Alikasirika, kaeka wokovu kando, ikawa mkono tena itembee bwana. Na pale mmeenda kusomea uchungaji? Tumeenda kusomea, tuko kwa domu ya kulala bwana, tumetoka huko kufundishwa bwana. Tumefundishwa kuhusu upendo, love. Upendo ni nini? Jamaa alichemka, baada ya kuchemka kumbe ni bwana na kuua bwana, ndio mambo ishe. Sasa tukasukumana kidogo, wachungaji wengine wakakuja wakaingilia nini tukaongea. Baadaye tukasameana, ni rafiki yangu mpaka leo. Sasa hivi mnakutana mkipiga story? Tunakutana, nimemwalika kanisani mwangu, amehubiri, mimi nimeandikwa kwake. Nimehubiri, sasa hizi si ni marafiki, tunapendana tena sana. Yes, tunapendana. Yule msichana ambaye mlikatana mikono juu yake ako wapi? Huyo msichana bana, hata mambo sielewa, hata aliyemuoa ni nani mwanangu. Hamjaijua penye alienda? Mimi sikumuoa, jamaa pia hakumuoa. Sasa sisi wote tulipoteza bana. Tulipoteza. Hata historia yake tulijaribu kufuata bana, tukaachana naye. So mlikuwa mnafuatilia story yake na nia gani? Tulifuatilia tu, tulikuwa tunataka tujue na yeye ameokoka ama bado pia anaendelea hivyo. Sababu sasa unajua sisi sasa ni viumbe vipya, sababu mimi nina familia, huyo jamaa pia ana mke na familia yake pia. Sasa tulikuwa tunataka tujue na maisha yake yanaendeleaje, kwa sababu yeye ndiye alifanya hii story yote itoke. Sababu kama huyu jamaa singemkata mkono, ukweli ni kwamba angeniua. Unaona? Ukweli angeniua. Kumkata mkono ilikuwa ni kujidefend. Na kama pia mkono haingekatwa ungemuua. Na kama singekata yeye mkono angeniua. Yeye alikuwa na nia ya kuniua. Lakini mimi nilitaka kumuonyesha mimi ni senior, kwa sababu sikuwa nataka kumuua. Na pia story ya kuua sikuwa nayo sana. Sikuwa napenda sana. Hata kama mimi ningekuibia, ningekuweka majeraha usikie uchungu mpaka uone uachilie ile kitu nataka. Ukishaachilia basi mimi naenda. Sasa baada ya kusameana na huyu jamaa, mliaiweza kupanga mkakutanisha familia zenu pamoja? Familia yake amekuja kanisani na mke wake.
Nilikuwa na mkutano ya revival, mkutano ambayo ilichukua around 4 days. Yeye alikuwa na hudumu hapo na anaambia watu, alihudumu nje ya hadhara na pia na hudumu ya ndani. So jamaa alisema, aliambia watu, mkiona ni sina mkono hivi, aliyefanya ni huyu mchungaji wenu. Sikuzaliwa hivyo, pastor wenu ndiye alitoa wakati mnakaa na yeye. Hakuwa mzuri hivyo, hakuwa mzuri vile mnavyomwona. Lakini pia na mimi sikuwa na nia mzuri kwake. Lakini sasa hivi sisi ni marafiki. Yes. So wakati nafanya hivyo, jamaa, sasa watu wanaangalia, inakuwa na ujumbe ambao pia inasaidia watu wengine kuingia katika wokovu. Yes. Yes. So mliweza kusameheana, nyinyi ni marafiki, Sisi ni mnafanya marafiki. kazi pamoja. Hapo hatuna shida yote. Japo kuwa mimi ninafanya sasa hizi nafanya kazi na huduma tofauti. Yeye ako kwa huduma ya Pentecostal Assembly ambayo ni PAG. Yes. Na mimi niko kwa huduma ambayo ni tofauti kidogo, inaitwa Bible Community Church. Yes. Lakini nyinyi wote ni wachungaji. Lakini sisi ni wachungaji na ni marafiki. Akiwa na mkutano huko akitengeneza crusade ataniita, sababu pia anajua mimi ni mwimbaji, pia anaweza niita niimbe, na anaweza niita pia nifundishe sababu anajua, na anaweza niita pia niombee watu kwa sababu anajua hiyo gharama ninayo. Okay. Yes. So ile wakati ukimkata mkono ulikuwa na msukumo fulani, kwa sababu na anajaribu kumaanisha kuna vitu ambavyo ulikuwa umeshatumia. Hayo wakati mimi singeenda usiku, singetoka bila kutumia kitu. Na mimi nimekwambia hizo vitu 3 ningekuwa nimetumia. Lazima chang'aa ilikuwa inatengenezwa huko kwetu, ningekunywa chang'aa. Sehemu ya pili, bangi lazima, kwa sababu hiyo tulikuwa tumepanda, tulikuwa tumeipanda kama maua. Nyumbani tulikuwa tumeipanda kama maua. Hatukuwa tumeipanda kwa kuificha. Hata maaskari wengi walikuwa naambiwa bangi iko kwa ile boma. So wakati wanakuja kwa hiyo boma, wangepita waende wakanyage huko kwa mandizi huko nyuma, waende mpaka mtoni kutazama nini, kuangalia mahali hiyo bangi iko. Lakini hawaoni. Lakini sasa hapa mbele mahali tulikuwa hizi nyumba zetu, hizo nyumba ndogo tulikuwa tunaita isimba, hizo lion, hizo ndogo, kanyumba karoom moja. So wakati umepanda ulikuwa unapanda maua round, unaweka na kanjia kuingia katikati yake, tulikuwa tunapanda hapo. Sasa tukipanda hiyo bangi tulikuwa tunaweza tunaitengeneza ni kama maua tu kukatia, unaweza itengeneza kae kama meza, usongeshe tena ukatengeneza. Sasa ulikuwa tunaikata style. Sasa hizo mmekata ndio mnaenda mnaanika nyuma ya nyumba. Baada ya kuanika kwa mabati nyuma zinakauka, ikishakauka hiyo ni tukitengeneza basi kidogo jioni tunafuta. Okay. Tunaanza kuvuta pole pole. So ulikuwa unavuta bangi, ulikuwa unajidunga shindano. Tulikuwa tunavuta bangi na pia jamaa alikuwa anatuletea hiyo madawa ya kujidunga, hiyo tulikuwa tunajidunga. Zilikuwa dawa gani? Hayo za kulevya. Za kulevya. Yeah. So baada ya hiyo na mnafanya mazoezi ndo mnaenda mission. Tunafanya mazoezi kwa tunafanya kama yaani ukinipata nimelewa ungenipiga. Lakini kama sijalewa nilikuwa naona ni kama hata sina nguvu. Yes, lakini kama nimetumia hizo juu ukinigonga feel hiyo. Lakini mimi na feel ile na kuwekea hiyo ndio iko sawa. Sasa mazoezi kwa tunachapa kama tuko hivyo alafu tunaenda. Okay. Yeah. Alright. So umesema kwamba baada ya kutoa mkono wa mchungaji mwenzako mlisameheana. Yes. Nyinyi ni marafiki. Sisi ni marafiki. Yes, ujumbe ambao unaweza mwambia yeye sasa kwa sasa hivi. Rafiki yangu, tuendelee kuhubiri injili bwana. Huko sio kuzuri. Huko sio kuzuri. Wacha tuendelee kuhubiri injili, tuendelee kumtangaza. Huyu ambaye alituokoa kutoka kwa hiyo mikono. Bure, mimi ningekufa. Na wewe pia ungekuwa umekufa. Okay. Yes. Alright. So hiyo wakati ukifanya hizo shughuli zote. Yes. Ulikuwa Mkristo? Si kwa Mkristo, nilikuwa Muislamu. Tumelelewa kwa Uislamu. Tumezaliwa Waislamu, ujombani Waislamu. Kwa wazazi wangu pia mahali ambapo tumezaliwa pia Waislamu. Yes. Alright. So umesema zile nyakati ulikuwa unaitwa majina gani? Zile nyakati wangeniita Ismail Juma, ndio ilikuwa jina langu. Lakini sasa mama wazee walikuwa wanaita Asman. Asman. So baada ya jina limejulikana, hata ukitembea Butere, ukitaka kufika kwetu unauliza naenda kwa kina Asman. Sasa tofauti sasa hivi watakuuliza ule Asmani ambaye ni pastor, sababu anajua sasa hizi mimi ni pastor. Yeah. Okay. Yes. So baada ya kuwa Asman ukabadilika na ukaitwa majina gani? Nikaitwa Joab. Sasa Joab Anyembe ndio jina ambalo natumia kwa sasa. Joab Anyembe, alafu sasa kwa mitandao utanipata kwa jina kama Pastor Joab wa Kenya. Alright. Kwa tunaiseti hizo mapanga ndio zilikuwa zinafanya kazi sana, panga na hiyo sword ambayo imenolewa
pande zote. pande zote. Yes. Sasa wakati huu sasa bado mlikuwa mmepata silaha. Yes. So bado mlikuwa mnaiba hizi vitu ndogo ndogo. Tulianza tu but kikundi chetu, mimi nakumbuka tukiwa nyumbani, sisi hatukuwa iba. Kuna kikundi ambacho ukienda Butere, kuna kikundi kilikuwa kinaiba ng'ombe na nini. Hicho ni kikundi kingine, sitaki kuongelea mambo yao, ilikuwa ni sehemu nyingine. Hiyo ya kwenda Shiaka huko wanaitaga Shiaka Mwiseve na mambo mengine, ilikuwa ni ya huko, lakini yetu ilikuwa inacheza kwa hizi vitu za nyumba sana sana, kwa nyumba na pesa. Na aidha kuvunja tu maduka hivi. Mambo kama hiyo, naenda kuvunja duka alafu muibe vitu tu za kukula na nini, si hatuko hata na mambo mengi sana. Sasa baada ya kufanya hizi mambo zote, unajua sasa kiwango chako kinaendelea kusonga. Ilikuwa inaendelea. So wakati ulisongeshwa pale ambapo mlikuwa mnafanya shughuli kama gani? Sasa tulianza kusumbua sana, lakini wakati tunasumbua, unajua ilifika mahali ikawa sasa ukipatikana kuna watu nakumbuka kuna wakati paka walileta mpaka JSU. Jeshi hili mwagwa mpaka, kwa sababu maaskari walikuwa na kazi ngumu hasa 99. Walikuwa na kazi ngumu sana saidi za kwetu. Walipiga, kuna time walipiga hata kuku. Yaani kitu yoyote ambayo ingetokea ile time. Walikuja na rafu sana, wakafagia area. Walisafisha, hata wamama wazee walitoroka. Yes. So kufika hiyo wakati sasa ilikuwa ni kila mtu ajiponye. Nakumbuka niliishi kwa miwa. Hii miwa tu nasikia kwa miwa. Niliishi kwa miwa zaidi ya wiki 3. Ndani ya miwa? Ndani ya miwa. Ulikuwa unakula nini? Sasa unakula miwa tu mchana, ikifika usiku naweza kama saa 8 saa ngapi naenda kutembea, tukiingia kwa manyumba za watu tu hiyo usiku, naweza uingie uone mahali popote walibakisha chakula. Na pia nilikuwa na nyanya yangu ambaye pia alikuwa ananipenda sana, so alikuwa anajua hao watoto mahali walipo pia wanafaa maisha mazuri, wanafaa kukula. So angepika ugali na atengeneze, kwa sababu hiyo meko, unaona hiyo meko ilikuwa mawe 3. Mawe 3. So nyanya angetengeneza pia ugali wamekula, na asongeshe jifu aweke kwa hiyo moto yenye imewekwa nyuma ya hiyo meko hapo. Wakiweka hapo karai ya ugali, ile ugali inabaki tu moto. Sasa hata nikiingia saa 8 ama saa 9 usiku, unaingia unatoa, napanda juu ya muembe juu nje. Natoka nje, siwezi kulia kwa nyumba. Natoka napanda kwa muembe, nakaa juu, alafu nakulia huko. Nikishamaliza kukula, narudisha hizo vitu tena, narudi kwa miwa. Ila asubuhi nipate niko huko, ndio niwe safe. So baada ya kuishi kwa miwa, maisha yako iliendelea kuwa vipi? Mtazamaji wa Great TV 254, kumbuka kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Bado tunaendelea na mazungumzo yetu na Pastor Joab Anyembe. Mchungaji, umesema kwamba wewe wakati ulikata mwenzako mkono, uliweza maaskari waliweza kutuma mtaa wenu wote na kuanza kuwahangaisha. Yes. Maisha yako ilikuwa vipi? Maisha ilikuwa ngumu, kwa sababu niliishi kwa miwa. Nikajaribu kidogo kwa madada zangu. Unaenda huko wakuelewe, kwa sababu mara mingi sana unaweza pata dada yangu amenikaribisha. Kama dada yangu wa kwanza alinikaribisha, alikuwa anaishi Mumias Sugar. Na wakati alinikaribisha nikakaa kwake kidogo, hakuwa anajua vitu ambazo ninatumia. So siku moja alinipata kama niko natumia, nyumba yake imeshika ile moshi. So alipopata hiyo moshi ya bangi imeshika, akaniambia tu, anza tu saa hii, chukua tu vitu zako tu saa hii, rudi nyumbani. Yes. Na sasa huko nyumbani kumewaka moto. Sasa kwa wale ambao bado wanafanya uhalifu, wewe uko na ujumbe gani kwa uhalifu? Brother, haisaidii. Kwa sababu mimi kama ni pesa, nilikuwa nashika pesa mingi sana. Nilikuwa napata pesa, tunanyang'anya watu pesa, na pesa za kunyang'anya hakuna chochote cha maana naweza onyesha sahihi ya kwamba nilipata kwa uhalifu. Sina kitu chochote cha maana ambacho naweza onyesha mpaka sasa. Lakini saizi kwa maisha pamoja na uokovu, nina vitu kadhaa naweza onyesha. Nyumba ambayo Mungu amenisaidia nimejenga. Naweza onyesha nina maisha mazuri kidogo ambayo pia ninaendelea hata kama bado nina safari. Leo hii badala ya kuwa chukizo kwa watu, mimi nabariki watu. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Naona sasa maisha ambayo ni uhalifu, naweza sema ni maisha mabaya. Kama huko kwa hiyo njia, hachana na hiyo njia. Kubali Yesu Kristo, geuza njia zako, ili ya kwamba uokoke, uachane na hizo njia, na Mungu atakutetea. Chochote ambacho utafanya, hata kama ni kazi ndogo sana, itaanza kugrow. Mungu akikupatia kitu, ni kitu ya amani. Mungu anainua mtu polepole, lakini ukiinuliwa huwezi shushwa. Lakini hizo za wanadamu, hata unaweza pata vitu zikuwe mingi, lakini kitu moja tu, utafanya makosa moja, itakuja itabeba vitu zako zote. Yes. Sababu nakumbuka kuna wakati nilishikwa.
walibeba, walipopata redio, unapata umeshikwa labda umeiba redio, lakini wanapopata ndani, hata wakipata TV zenye ziko kwa hiyo nyumba, vitu zote ziko kwa hiyo nyumba zitasanywa, kwa sababu wewe ni mwizi na umeiba kitu moja, watasanya vitu zote ziko kwa nyumba. Sasa unapata umefanya kazi mingi, alafu umekuwa na vitu mingi na inakuja kuchukuliwa kwa safari moja. Wakiuliza barua, unapata mabarua nini, marisiti hauna, zinaenda. Kwa hivyo maisha na wizi ni mbaya, maisha na ugaidi ni mbaya. Njoo huku kwa Yesu Kristo, kubali wokovu na mambo itakuwa mazuri. Maisha yangu iko mzuri. Yes. Sasa hivi unasema unaishi vizuri. Sasa hivi naishi vizuri. Na hata kama ingekuwa hiyo, na nyinyi hata hamungenijua. Hamungenijua, ni kwa sababu ya maisha ambayo niko ndani sasa hizi inafanya at least leo hii naweza nasimama kwa television tofauti, tunaweza zungumza mambo. Naweza nena, ndio maana hata nimepata fursa hii. Nimepata fursa hii. Alright, sasa umesema wewe ni mhubiri ambaye unaimba, unahubiri pia ukiimba. Yes. So ningependa waambie mtazamaji wetu ambaye anakutazama sasa hivi, unapatikana vipi katika mitandao na kanisa lako linapatikana wapi? Yes, hapa nikiwa hapa Kakamega. Niko hapa Kakamega. Kanisa langu linapatikana kwa hii barabara ya Jemindas. Niko na kanisa karibu 3. But sasa mahali ambapo ninapatikana sana kwa sasa ni kwa njia ya Jemindas. Kanisa linaitwa Bible Community Church. Mimi mwenyewe utanitambua kwa mitandao kama Pastor Joab wa Kenya. Utanipata YouTube, utanipata kwa mitandao karibu zote. Utanipata kama Pastor Joab wa Kenya. Yes, utanipata na utabarikiwa sana. Ukiingia kwa mitandao utakutana na nyimbo zangu na pia utakutana na mahubiri. Kwa hivyo naweza sema ukiingia hapo, like, share na pia subscribe, nitafurahi sana. Utakuwa wa baraka sana, na pia nami nitakuwa na kuombea Mungu akusaidie na kupiganie sana. Alright, asante sana mtazamaji wa The Great TV 254. Tumekuwa katika kitengo cha story yangu, my story. Yaani hapa tunaongea na watu ambao walikuwa wanafanya mambo ambayo haifai kwa jamii, lakini wakaamua kubadilika ili tuweze kusoma kimoja, kiwili ama vitatu hivi kutokana na yale ambayo walikuwa wanaipitia, na pia waweze kutueleza faida za hao kubadilika. Asante kwa kutazama makala yetu ya siku ya leo. Kama iwapo kuna yoyote ambayo ungependa tuweze kumleta hapa na tukaongelee story yake yoyote, ama uko na story ambayo ungependa tukaiongelee katika mitandao ili uweze kubadilisha mtu, feel free kutupigia simu kwa nambari yetu ambayo unaona pale kwa screen, ama pia unaweza enda kwa about ya channel yetu kule mwisho. Pia kuna namba, kuna email ili uweze kututumia na tuweze kutafutana ili tukaweze kupiga story 1, 2, 3. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika channel yetu ya The Great TV 254. Asante, tupatane wakati ujao.